pasi, lakini anakataa mpira kupenya ule. Ni Bazonki za Said sasa kwa Faisal. Ni foul. Ni free kick kwa nchi anayokuwa chini Faisal Salum Abdallah. Pasi nzuri ya Saidon ni Bazonkiza. Wakati anataka kutoka Faisal alimuibia tu. Alichokifanya ni kuficha mali. Akijua tu chochote kinaweza kikatokea nyuma. Watu wawili nyuma ya mpira. Kadedi akiwa langoni na kupanga ukuta wake vizuri. Ni Faisal Salum au antibiotic. Said ni Bazonkiza. Naruhusiwa kuchezwa sasa. Antibiotic! Amesimama kama uyoga mlinda mlango Hamadi Kadedi. Antibiotic Said ni Bazonkiza. Anafanya kile ambacho mara zote huwa bora kwacho. Wananchi wamesimama katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Bea kwanza wanaulizwa kwa mara nyingine. Yalianzia hapa. Faisal akawekwa chini. Wakakaa wawili nyuma mpira, lakini Said ni Bazonkiza antibiotic akauzamisha kambani na kumduaza mlinda mlango Hamadi Kadedi. Bahari wanayopita ni nzito sana.